Naitwa Abdalla Magana, karibu tu unbox simu mpya ya Infinix Note 30. Yes, leo na unbox hapa simu ya Infinix Note 30. Yes, moja kati ya simu ambayo iko makini sana. Ndani ya box la simu hii ya Infinix Note 30 ni kwamba imesheheni kila kitu mo ndani ya box. Kuna earphone, kuna cover ya simu, yes, lakini pia kuna charger za aina mbili. Yes, kuna charger ya kwanza ambayo ni wired charger ambayo hii ina wati zipatazo 45. Hii hapa. Hii ni wired charger ikiwa na wati 45 ambayo hii unachaji simu kwa kutumia waya kama hizi charger za kawaida ambazo tumeshazoea. Lakini pia kuna charger nyingine ya pili ambayo ni hii hapa. Hii ni wireless charger ambayo hii ina wati 15. Yes, kwa hii inatumika kama unavyoona hapa. Yes, tunachukua simu unaweka juu ya hiki kichaja cha wireless na simu inapeleka moto kama unavyoona hapo, inajaa kama kawaida. Nikianza na sifa za kioo au display ni kwamba simu hii ina kioo cha IPS LCD ikiwa na 120 Hz pamoja na 580 nits. Lakini pia kioo hiki kina ukubwa wa inchi 6.78 ambayo ni sawa na sentimita za mraba zipatazo 109.2, kikiwa na resolution ya 1080 kwa 2460 pixels. Na kwa upande wa kamera ni kwamba simu hii ina kamera 3 kwa nyuma. Kamera kuu ikiwa na megapixel 64, kamera ya pili ikiwa na megapixel 2 na kamera ya tatu ikiwa ni kamera aina ya QVGA. Na kamera hizi zina quad LED flash, HDR pamoja na panorama zikiwa na uwezo wa kuonyesha video za 1080 pixel pamoja na video za 1440 pixel. Na kwa upande wa mbele ni kwamba simu hii ya Infinix Note 30 ina kamera moja ya selfie ambayo hii ina uwezo mkubwa pia wa megapixel 16 na ikiwa na LED flash kwa mbele pale, lakini pia ikiwa na HDR pamoja na uwezo wa kuchukua video za 1080 pixel. Kwa upande wa uwezo wa ndani ni kwamba simu hii ya Infinix Note 30 inatumia Android 13 ikiwa na chipset ya MediaTek MT 8781 Helio G99 ikiwa na CPU ya octa-core ya 2 kwa 2.2 GHz Context A76 na 6 kwa 2.0 GHz Context A55 pamoja na GPU ya Mali G57 MC2. Simu hii pia ina matoleo ya aina mbili. Kuna toleo la kwanza ambalo lina ujazo mkubwa wa ndani, lakini pia kuna toleo la pili ambalo lina ujazo wa kati wa ndani. Toleo lenye ujazo mkubwa lina RAM ya GB 8 pamoja na internal storage ya GB 256. Lakini toleo la ujazo wa kati lina RAM ya GB 8 pamoja na internal storage ya GB 128. Kwa hivi huu ujazo ndio unatofautisha pia bei ya simu hizi mbili za Infinix Note 30. Yes, simu ambayo ina ujazo mkubwa na simu ambayo ina ujazo wa kati. Lakini pia kwa upande wa sifa nyingine za simu hii ni kwamba simu hii inatumia mtandao wa 2G, 3G na 4G LTE ikiwa na fingerprint sensor, lakini pia inatumia line mbili. Kwa upande wa betri ni kwamba simu hii inatumia betri yenye uwezo wa miliampia hours zipatazo 1500 na betri ni betri ya aina ya lithium polymer ikiwa na charging ya wati zipatazo 45 ambayo hii ni wired charge, lakini pamoja na wireless charge ya wati 15. Kwa upande wa bei ya simu hii ya Infinix Note 30 ni kwamba unaweza kutembelea kupitia mtandao wa portal.com au unaweza kubonyeza link kwenye description hapo chini kuweza kufahamu sifa nyingine rukuki za simu hii ya Infinix Note 30 pamoja na bei zake kulingana na matoleo husika. Yes, bonyeza link hapo chini au tembelea portal.com, www.portal.com, alafu ukiingia kule utaweza kutazama sifa zaidi pamoja na kufahamu bei ya simu hii ya Infinix Note 30.